Hello guys, thank you for tuning in. Our today's tutorial ni ya kutengeneza beat ya a composition inaimbwa na shule fulani during the regional music festivals. I wanted to say this before starting, I'm so surprised kuona so many phone calls za wenye nitengeneze beat. Most of you ni organists wenye labda mmepata job kwa mashule, lakini mnaogopa hiyo kazi ya kutengeneza beat mnai forward kwangu ama kwa mtu mwingine. It's a good thing, thank you for the job, lakini I want to show you pia unaweza kulia hiyo mkuchu pia. Wewe kama organist uko na so many sources of income. So today nataka tutengeneze beat ya wimbo, I can't remember the title, but it's talking about mwanafunzi na kuwa mtu mzuri akiwa shuleni. The chords nimesikiza hiyo song, nikasikia ni very simple chords, that's why nimesema let us create this together. So ukianza kutengeneza beat kama hiyo, the first thing you should consider is the time of the instrumental. It should be not more than 4 minutes. Kwa hivyo pia ukitengeneza the instrument, ukiweka hizo ma interludes ma vitu zako mingi mingi, you are supposed to consider that haipaswi ku exceed 4 minutes. Utatolea hiyo shule max, na si fault yao, ni fault ya wewe mwenye ulitengeneza instrument. So you are supposed also to know the song, the key of the song yenye watoto wanaimbia, ndio pia wakuwe comfortable wakiimbia kwenye hiyo key na accompanied na that instrumental. So let's get into the video. So the first step, kama kawaida tu utaenda kwa menu yako, alafu umanuve tu menu tu uende kwa style creator. Okay, I'm using PSR SX700, but kama uko na 970, 975 zinaweza fanya. Bora ni PSRS. PSRS zote zinafanya na SX zote zinafanya. So the first thing, tuta initialize time, alafu the tempo nataka tusikize. Now I sent myself the audio ya that kasong. So the first thing I want us to do, uende kwa recording channel, alafu uguze pale kwa chord 1. Chord 1 tunaweza tumia grand piano kwanza. The song iko kiji, tumechezea kiji tukirecord, lakini nilikuwa nimeona nota ziko F sharp, but the kids ni kama walinyongonyongo sana na hiyo F sharp, so tukaipeleka kwa G. Wewe kama mwenye unaunda instrumento unaweza consider, unaweza saidia mwalimu wa hiyo shule pia. Labda ukiona key na watatiza kidogo, unaweza wabadilishia kulingana na the way unaona inawasumbua. Unawekea a key they will be comfortable kwa yenyewe. So anaanza na key G major, alafu anakuja D major, alafu anakuja C, alafu anarudi kwa G. So ataanza ni very simple hivyo. So we have to calculate anaenda measures ngapi. So for us here, lazima usikize song uone anaenda measures ngapi ndo tujue our pattern length tutaweka ngapi. But for our case, kwa sababu chord inajirudia tu hiyo, tunaweza weka tu patterns .
tunawezeka tu patterns nne peke yake. Alafu the next thing ni tempo. Tusikize tempo, tuichezea ngapi ndio tuweke a tempo yenye iko karibu na hapo. So tunawezekea tempo ya 110. Alafu tuguze the chords yenye tume set pattern length ya 4. Tucheze hizo chords kwanza. So itajiloop hivyo, then you quantize. Okay, I'll delete that and record it again. Okay, so something that sijatengeneza kwanza na ni very important to kwa time signature ya 4/4. The song yenyewe iko 3/8, but I want us to use 4/4. But when you quantize, to quantize a design, you itaenda kama 6/16. So acha tuone ni gani. Unaona yenye iko na semi quaver plus quaver ka triplet yako. Quantize na this one. Semi quaver plus triplet quiver. Hiyo ndo itafanya 4/4 yetu ishout kama 6/16. Lakini tukiweka 3/8 itabidi tuweke mapattern mingi hapa. Kama sasa hivi tumeweka 4, labda tukiweka 3/8 sasa tunaweza weka 8 ama 12. Lakini sasa 4/4 itatupatia uhuru, 6/16 I mean, changing the time signature. So the next thing nilikuwa nataka tuweke ni strings. That is string. Tutafute synth yenye itaenda vizuri tu ama brass. Kitu kama hiyo, then you quantize again. Ingia vizuri bado. I want us to record the brass again. Then we come to... Nimechange wa quantize tu ile yenye iko na semi quaver afu na semi quaver bado ya ile ya triplet badala ya quaver ikuwe semi quaver. Peleka tu hiyo next yenye iko moja mbele hapo. Nataka tuunde the introduction kwanza. So in our phrase 1 nataka kuweka strings. Yes, string pad. Now this is what I'll do. Nitaicheza exact vile nilicheza grand piano. So nitakuja hapa kwa assembly, then phrase 1 ita copy from the main A, then I copy from chord 1. So it should play exact thing chenye kinachezwa kwa chord 1 yenye nilicheza grand piano. Nataka tupunguze hiyo brass yetu tena kidogo. Okay,
in our phrase tu nataka tuweke guitar. Guitar tumia jazz, jazz guitar clean iko sawa pia. Ama any of your choice. Nitawekea bass, unaweza wekea kwa this category ya bass, lakini mimi nitaweka kwa pad kwa sababu niko na shida na hii kinanda kidogo. I'll use mini sub. Simple bass kama hiyo, hakuna haja ujisumbue sana na hizi vitu. Haja quantize vizuri, I'll record it again. Something like that, eh? In your intro too. Then the next thing I'll go to ni rhythm one, where I record my percussions. Nitachukua studio kit. So nita record kick peke yake kwa rhythm one. Something like that, nita quantize nisikie kama inaingia. Nita record tena. Thank you.
fikiria tu anything utaweka kwa percussions, copy mine, ufikirie sasa kivyako pia. Nitarecord this kadhing tena, so nitaguza clear drum instrument kwa sababu sitaki kufuta the kick. Nataka kufuta hii kitu peke yake. Unaguza clear drum instrument, then unakafinya kanatoka. Next thing nitaenda kwa yenyewe ni the snares na zingine bado kinakonga. I'll use rhythm 2, then select studio kit. Nitakimbia kidogo, I don't want the video to be so long. Nataka kuangalia hizo ni patterns ngapi, bado intro haijaisha, that's half of it. Now, our pattern length ni 4, nitafinya pale kwa introduction 2, nacheki, alafu niweke pattern 4, then I'll copy everything yenye nimerecord kwa A using assembly tab. Assembly tab nitaweka icopy from main A, nataka yani kila kitu yenye nimerecord saa hii isikue kwa main A hapa. Nataka kila kitu sasa iende kwa intro 2. Ndio juu kwa sababu ni intro ndio niweze kujipanga vizuri. Something like that. Now I want to guza introduction 3 and do the same. Nataka kuonyesha ujanja nitafanya hapa. I'll copy everything. Assembly. Copy everything from introduction 2 ama A, main A. But I'll now change the kick. I'll change the kick now, ianze kuenda hivi. And quantize it. Kitu kama hiyo. Now tukuje kwa main A. Main A, nita delete the guitar. Kwa tusikie venye ina shout. So as you can see, nimebakisha tu chord 1. The pad and the phrase 1. Nataka sasa kurecord percussions sa upya sasa kwa sababu washaanza kuimba. Thank you.
kesho haijaenda vizuri nilikuwa nishapata hiyo lakini nitarekwa tu tena. Kick ilikuwa pale kwa rhythm 1 nitaiweka just 4 steps hivi. Nitafanya saa hii kwa our main B nitaweka an interlude, a short interlude after each stanza. But I'll copy vitu ziko kwa main A. Kwa hivyo nitatumia 4 patterns, then I'll copy from main A. Everything from many. Except for this one, now I'll record the brass again. Then I'll reduce it. Very nice. Now I'll save it. Hey, I must imagine bana ifutike. Actually, save Tarab, not Tarab. I'll save it the name of the school I'm creating for. It's Eldoret Premier.
Okay, now let me hear from the intro itakuwa aje. Something kama hiyo. Then what is left to do is just recording it as a MIDI, then convert it to audio. Alafu unaweka kwa flash, unapeleka, unasikia venye watoto wanaimba, unajaribu kuwa tune in, waingiane na beat venye inaenda, wajue kwenye wanaingia. Thank you for watching. Subscribe and share.